Ninaambia all tourists, they should visit Malindi because it's a safe place and we also love people. Pia mheshimiwa wetu anapenda watu, so wakaribie Malindi. Okay, happy new year and I love you. Hope mkuwe na mwaka mpya, mwaka wenye mafanikio katika kila mtu. Jamani, happy new year. Mambo vipi? Naitwa Neema Sulubu na nimefurahi sana kukanyaga 2023. Ni kwa uwezo wa Mungu. Kuna wengi wametamani sana kuona huu mwaka lakini hawakuweza kuona. Kuna wengine wameuona wakiwa vitandani, kuna wengine hawezi tembea, lakini sisi tumeuona tukiwa tuko wazima na nafurahi nimeuona for the first time. Nimeingiza mwaka ndani ya Buntuani Waterpark. We, imekuwa amazing. Alafu sasa kitu kizuri zaidi ni kwamba baada ya kama miaka mitatu tangu corona ianze, miwili hivi, hatujakuwa tukisherekea hivi. Tulipeza hivi nafikiri tangu 2018-2019. Mimi ningependa kushukuru kwa kufika kwa wageni katika eneo bunge la Malindi. Kama vile mnavyojua, Malindi is a tourist center. Na japokuwa watu wengi wakisikia kwenda pwani wanafikiria pwani ni Mombasa peke yake, tunataka tufahamishe Kenya nzima na dunia nzima kwamba Malindi is the place to be. Malindi mbona kuna warembo, Malindi mbona kuna watu wakarimu, Malindi kuna vyakula vizuri, Malindi kuna places nyingi za kwenda kuvisit. So Malindi is the place to be. Na ningependa from now henceforth tuweze kuona mabadiliko. Mimi kama mbunge katika eneo bunge hili, nikishirikiana na MCAs wangu, tunataka tuangalie ni jinsi gani ambavyo tunaweza kufufua utalii ndani ya Malindi sub county. As of now, security